Kisumu oye! Kisumu oye! Kisumu jodhurua ote! Jodhurua umo! Ndiye huyu mimi Rigiji. Muti ya kutoka pale mulima. Nimekuja hapa Kisumu tuonane macho kwa macho. Na tumekuja hapa na kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hii mpango ya affordable housing itakuwa ni mzuri na nyinyi watu ya Kisumu. Kwa sababu nyinyi mnataka kuishi juu ya maorofa, muangalie bahari mkiwa huko juu, mufurahie. Mumefurahi kwa hii mpango? Kwa hivyo sisi zote tumekubaliana chini ya rais tuunganishe wa Kenya, tukue kitu kimoja. Na mimi nimetembea hapa Kisumu, mnataka nirudi tena? Nirudi tena?